mtoto, akazirarua nguo zake za kifalme, na akaonekana ndani amevaa magonia, maana hajui ni nini kitakachoendelea. Na Elisha naye akasikia yale ambayo mfalme na kile kinachoendelea katika Samaria. Mara moja Elisha akainuka na akaanza kutabiri, na akasema mnamo kesho saa kama hizi kutakuwa na unga safi, na kutakuwa na mafuta, na kutakuwa na chakula tele itakayoonekana katika mji huu. Askari ambaye alikuwa mfalme akiemegemeza mkono wake akasema, hii haiwezekani, hata Mungu akifungua mbingu hii haiwezekani. Elisha akamwambia, utaona lakini hautakula. Praise the name of the Lord.